Naomba muinue mikono wale mnataka kuombewa. Na usiogope maana anointing itakuja bahali ulipo. Wakati wa kuponywa umefika, wakati wa kukombolewa umefika. Kama kabisa umeamini kwa moyo, anointing ya Roho Mtakatifu itashuka pale ulipo. Sikio viongozi wa kanisa mko wapi? Maana watu wengine huenda wakaanguka hata kwenye matope hayo, lakini usichane. Maana nguvu hiyo ndio hata mimi ninategemea. Kuna mtu ameniuliza swali asubuhi, pastor, umefanya kazi usiku wote na unakuja kuombea watu, utatoa wapi nguvu? Hata kama ningelala, ningetoa wapi nguvu? Kwani nguvu ya kuombea watu inakuanga yangu? Hapana, hiyo nguvu utoka mbinguni. Inua mikono yako miwili kama unaamini. Na nitakapo ruhusu upako wa Roho ama anointing ije kwako ikuondolee ndoto za kishetani, ukubali. Maana itashuka hapo pale ulipo kama tsunami. Wengine utasikia kama unachomwa na moto, na hivyo ndivyo utakombolewa. Wengine mliingizwa kwa mambo mabaya mkiwa shuleni kama Illuminati na mengine, itaondolewa. Inua mikono yako. Baba yangu, uliniambia niche kushuhudia vile unasaidia watu wako, na utawasaidia kwa upako, na ninajua kabisa hautashindwa. Hakuna mwaka umewahi shindwa, na nguvu yako kutoka mbinguni ile ulioweka kwenye maisha yetu kama wachungaji ndio itakayoshuka mahali hapa na kuwasaidia watu wako. Kila mtu amekuja akiamini kwamba leo Mungu ataniponya, leo Mungu atanibadilisha. Wengine hata shingo hawezi kubadilisha. Asante Mungu, nimesikia wewe wako. Wengine hawezi kufanya chochote, lakini kila mtu anayeinua mkono, Mungu namwombea atakapotoka hapa, kile ambacho hatawaifanya atafanya. Kama hatawai inama atainama, kama hatawai lima atalima, kama hatawai kuwa katika ndoa itasababishika. Sasa ninakuomba Mungu, uruhusu upako wako kutoka mbinguni unaoponya utembee katikati ya watu. Kila mtu ambaye yuko tayari, ndoto zote za kuzimu tunazishika mateka sasa. Hiyo kazi imeanza. Ruhusu tu Mungu akutembelee pale ulipo. Ruhusu Mungu akutembelee. The anointing is coming where you are.